けですもんね。え、はいはいはいはい、asante sana. Tuweke ambition zetu chini kidogo, na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja, tufanye yale ambayo italetea kila Mkenya haki pahali popote alipo. Na wauliza wenzangu, wengine walikuwa wanapinga hata hawajaona. Tabu iko wapi tukisema tunataka kuongeza mapato ya county na tuweze kupata kupatia ma MCA wetu kule chini wawe na ward development fund yao, ndio kijana akiwa na shida mbele hata atafute mjumbe ako na ward MCA wake hapo kila siku, amsaidie na school fees, amsaidie na mambo yale mengine ambaye inahusu mwananchi kule kwa ground. Wenzangu, tukisema ya kwamba tunataka kijana ambaye amesoma na ameenda na amechukua mkopo ndio aweze kusoma, tukisema ya kwamba huyo kijana asiambiwe aanze kulipa huo mkopo mpaka apate kazi, kuna makosa. Tukisema kijana ambaye sasa ameanza biashara yake ndogo asilipe kodi miaka saba mpaka biashara yake ikomea, kuna ushida hapo? Kuna ushida? Tukisema ya kwamba tunataka kutafuta njia ya kutimiza ile two-third gender rule kwa sababu ile iko sasa imetushinda, kuna shida? Wajua kali wale wa boda boda, naweza kuwa kama bwana Hilton, na sivyo? Sivyo? Lakini hamwezi kuwa bwana Hilton kama mtu anakupatia wewe ni mkokoteni au wheelbarrow. Naona vizuri. Naona vizuri. Wangapi miongoni mwenu mnataka kuwa kama bwana Hilton? Yaone kwa mkono. Inawezekana. Na hiyo ndio sababu tumeleta BBI. Ili watu wetu waweze kupata njia ya kutengeneza mali. Watajirike.
vijana wapewe fursa ya kutengeneza mali. Sawa sawa? Sawa sawa? Sisi tumesema tunataka vile vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano. Hakuna tear gas. Hakuna tear gas. Hatutakuwa tumesema baby pendo akakuwa ni mwisho, hakuna nyingine tena katika uchaguzi mwingine sijazo. Tutafanya uchaguzi, matokeo yatakuwa ni sawa na watu wataridhika, watu watasalimiana. Sawa sawa? Leo ni yako, kesho ni yangu. Sawa sawa? Hiyo ni kingine tulisema. Tukasema tunataka kumaliza ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma katika taifa letu, ambaye mtu sahili anaingia ni membamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe, anakuwa kama ile kupe ambaye amesafyonza damu ya ng'ombe, sasa amefura. Sawa? Sawa sawa. Haya yote ni maneno tuliongea na ndugu yangu na tukakubaliana. Asanti. Asanti sana.